Mambo vipi guys, karibuni tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Summertime and it's your girl Beatrice Mseri aka unaweza kuniita Beatrice Estosita. And today D Plus Production tumefanikiwa kuwa na msanii mkali kabisa anayetikisa kwenye anga ya mziki nje na ndani ya Tanzania. This is Enoch Bella. Karibu sana na uwe nasi, don't go anywhere. Kuwa nasi ili uweze kuenjoy kipindi chako. Ichi ili jina lako la Enoch Bella. Jina ulikuwa na wazazi wako ama ni jina la kupitia ugani ya jina la kazi? Aiden Bella Kibes, lakini mwanangu halisi kabisa anaitwa Enoch Bella. Na jina la Bella niliongeza kwa Bella kutokana na jinsi ya kufanya kazi na jinsi ya kufanya kazi. Maana Bella ni mtu mzuri, kwa sababu Bella mara nyingi anatumia msamiati wa Kifaransa na maana ya sana. Na Bella kwa sababu kuuliza maana ya Bella halisi ya kuambia kwa mwingi sababu mtu ambaye huwa anajulikana jana huwa mtu ambaye anajulikana sana kwa sababu jina la Bella halisi au mashabiki ama watu ambao wanashangaa. Hii nyimbo yako ya I Swear ni nyimbo nzuri sana na nyimbo nzuri sana. Ni kitu ambacho kimekutokea wewe kama wewe, maana vijana wa sasa hivi ya mambo ya pesa ama ni rafiki yako ama ni mtungi kutokana na jamii yenyewe tunavyo kwa ya ni kweli, lakini sisi tunaamua kuwa mabalozi. Unajua maana mziki siku zote unaweza kuwa balozi wa mtu pia, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji sana kuwa na watu ambao wanawakilisha mtu, lakini hawapati hata. Kwa hiyo ni kama kuchukua fursa hiyo kufanya kampeni ya kuzungumza na watu ambao wengi nisikoshe kutana bila visa, lakini kwa sababu ni nani ambaye kwa mtaa wao kuonyesha kuonyesha kwa mtu na watu na wasijua kwa mtu kama kwanza sekabili ni mbaya kwa sisi hivi kama ni mimi nilifanywa kwa hiyo. Ndomana nikecheza nikacheza ile script ni mwenyewe kutokana niliona na kuweza kufanya kile kitu naweza kuongoza wasi ya mtu mwingine mmoja naye kwa upande na kufanya vitu ambavyo kwa sahihi na vizuri mapokezeka kwa mazuri kutoka kwa kile kwa macho ya kwanza. Na ni nyimbo zako zote ni nani? Ingia kutokana na historia zako ama zingine pia zinahusu maisha yako mmoja kwa mwingine? Ah, nyingine zinahusu mwenyewe na mzee mwenyewe ni mwenyewe kwa hiyo wafanye kama idea kidogo. Na huwa nafanya, lakini huwa sipendi kucheza nje kidogo na maisha ya maisha kwa kabisa na maana huwa nafanya na nikifanya kweli kitu huwa kwenye wanne na tano sita ambao naweza kusikiliza, basi lazima kwenye wanne na tano sita na tatu lazima kunafanya huwa kitu nachokifanya mimi kinafika kwa wengi na wewe huwa natokea mara nyingi. Labda kwa siku zote, lakini kwa sasa hivi kidogo itakuwa nitadanganya kutokana na hata kama nakuwa na mimi ya kazi kwa ndani. Kwa hiyo sasa nikisema naanze kutoa collab au zile au kwa nao kwa collab za hizi nitakuwa na mmoja. Lakini ni fani hizi ambazo niko nazo zitoke kuliko kukaa ndani. Kwa sababu hata wale pia nikiona sasa hizi zitakaa ndani. Sasa mimi nitafanya kitu kwa kazi na kwa siku mara kwa mara. Ni nifanye kazi zito. Kwa kuna muda ambao tayari hata mzungu kwa alisha pale kwa sasa hivi kwa haijalishi kuko wapi kufanya kitu gani, lakini kikubwa kufanya mziki na mziki hiyo kutangaza kitu kushirikiana kuweza kutengeneza kemisi nyingine. Kwa sasa kuna muda kufika kufanya, lakini kwa sasa hivi kwa hivyo ni una promise mashabiki kwamba iko siku hiyo kwa sababu itafanyika, ya itafanyika na kitoka kando na mziki. Ya ni kitu gani kingine ambacho kando na mziki kama ndio tunafanya mziki kwa hivyo kando na huo mziki tunafanya kitu gani ambacho tunafanya kwa sababu kama tunafaidisha kwa jamii? Ah, mara nyingi kuna watu ambao huwa wanakuja kwa sababu ya kazi kwa hiyo kama sisi ndio tunakuwa lakini mimi na mziki ndio ndio kwa sababu unajua atuwani ni nini na mimi na kwa hiyo kwa sababu mimi na kwa sababu
ndio kuna hiyo kitu ambayo tunafanya hapo tena upeni nani ndio sio kwa hiyo na maana hiyo inafanya kitu waone kitu ambacho kipo hapo ni wageni nini kama lakini yes lakini mimi kama ni kio cha jamii na watu wengine wana kuangalia wewe na wanataka wafike wewe mimi kwa naangalia I'm going to go to the hospital. Na watu wengi na hata kipindi mimi napenda msikilizaji wangu kwa sababu anakuzungumzia maneno ambayo
natumia story msamiati Mungu, mtu nampa challenge kwa kufikiria, lakini anasikiza mziki wake na anasema da, Mungu sio Mungu, lakini amuki kitu kingi kutokana na watu wanaona yale. Mimi ndo Mswahili, mimi najua kuzungumza sana maneno ya Kiswahili, kwa hiyo Mkenya na kwa kujua na kupata changamoto kuingia na nchi, ndio na unapata kutumia sana. Wanaweza kuzungumza Kiswahili kuongea Kiswahili, lakini Kiswahili cha kwao cha wao wanaongea sana Sheni. Ndio Sheni. Sheni ni ile lugha ambayo wanachanganya Kiswahili na Kiingereza. Ndio wao wanaongea hivyo. Na maana Kiswahili cha kwao ni kwa Kiswahili. Na maana kwa sisi mimi nikiongea Kiswahili wao wanakuwa na kati wanazunguka na sisi. Yaani wanapenda mimi ninavyoongea. Na mimi sasa ukikaa mimi napenda sisi anavyoongea. Na wananielewa tu mwingine na kama mjana anaongea ni wale hivyo. Lakini mimi naelewa wao kwa sababu mimi Kiswahili cha kwao naongea mimi kwa mziki mwa mziki mziki ni biashara kubwa sana na mziki ni mkubwa sana. Mziki unafanya mambo mengi na kazi na hisi na maana tuimbo tuimbe na tuimbe na hiyo na tusapota kwa hiyo maana na hiyo kutubani na mziki kupenda na hiyo na hiyo na hiyo na hiyo na hiyo kawaini wanatumani sana nisaidie, lakini ninachoambia mara nyingi bora kwa shughuli kwa hiki kama unatakutua na naambia ndio kwamba siku kuu ana sisi sawa mtu fanye kitu na najua ni hapo nikombesi wengi wa watu wanaona mafanikio lakini tujua wapi kwa hiyo huwa na wapaga hiyo experience kwamba lazima tukubali kwa hali hiyo kama na metodolojia ya baada ya lakini huwezi kufika kule ikiwa mtu mimi nakubali hali ambapo unayo. Kwa mfano mimi nimekaa vizuri, nimefanya kazi kwa sasa, mimi nisikubali kwamba lazima nifike. Ningesema utakuja mimi bado ni vile vile utakuja awezi, lakini nimekubali kwamba Yeah.
wako sijui ni mtani wako ama inakuja, lakini anapenda sana kusikiliza. Anaeleaje huko? Kwanza nikukumbuka, alafu niko shuleni. Kuomba na kufanya kazi yani zile kazi zake nyingi sana, anapenda sana kusikiliza. Wanapenda kutazama pia, na hata tukiwa tunakutana hivi labda kutaniana ni sana sana, hata navyoweza kwenye interview kwenye media yao huwa anacheka sana, tunacheka kwa sababu tulianzaga mbali. Mimi ni nipenda yani mahindi yani nilikwenda nikasema kwa siku naweza niambia kwamba bro sikuri kipako kwa kumi hivi ni kufanya kwa kufanya kama naweza kufanya kwenye ngoma, una shoot video nzima hapo ni usiku na mshinda. Kwa hiyo sasa nikamwambia ni mtu ambaye nakupenda na huwa na furahi, hata kimeongelea vibaya mimi nakuwa na furahi kwa sababu naona kama na naweza kuona kwenye kombe pia. Sasa nikiuliza kwa sababu sio ni mtakatifu. Na tunafanya hivyo kwa sababu kuweza kuwafurahisha hata watu ambao tunawapenda au tunawainspire watu ambao wanapenda kwa kama sisi. Okay, na toka ulipe ndogo ni wako yoyote ambayo unahisi. Tatu kisura shepu karithi kwa mama. Tolu kabula wanawe akiinama. Mikao ya chura, yani lawama. Mgongorula, zambi kukurulana. Yani kiungo fundi, na miwinga machachari. Pasi zina nata kwa gundi, kiwanjani ndo hatari. Aye, inye inye gwede gwede, moyo wangu lege lege. Unaguwa dege dege mame. Napendago na vyosema, nipe yote. She relaxing, tukiwa wote. Yes. Kuna sauti kali sana. Yaani nakukubali. Hongera. Asante sana kwa open chat cha summertime na tutazidi kushirikiana kama mshabiki wako misheni ya hii ndogo na mimi tena. Kuangalia je unatimiza ahadi zako kama umeongea. Karibu. Okay, mpaka hapo ndo tunatimiza kipindi chetu cha summertime. Usisahau kusubscribe, like na kushare na kutoa comment na pia kusema msanii yupi ambaye unataka the hour the next. Jina langu ni Beatrice Susita, kama kawaida nilikuwa na Elokipela Lipesa. Yeah. Mpaka hapo majaliwa, kuwa pamoja nasi naendelea kufuatilia, tuna mengi mazuri zaidi.